Kijola changu mwenzenu mina kipenda. Ni changu mwenzenu nina kipenda. Kijola changu mwenzenu mina kipenda. Ni changu mwenzenu nina kipenda. Meo mpaka subuhi. Oma chizi mboshi na kanta mkuruka. Meo mpaka subuhi. Nataka kucheza leo mpaka asubuhi. Mama chizi mboshi, nataka kuruka leo mpaka asubuhi. Usiogope, ka unacheza cheza. Usiogope, ka unaruka luka. Basi usiogope, ka unacheza cheza. Usiogope, ka unaruka luka. Basi hivi akati tuonyeshe ugai gai. Hivi akati nionyeshe ugai gai. Kama vipi hivi akati kichwa kwenye nyumba, mwanamke ni shingwa na nifanywa mina yumba. Be, begi langu la mgongoni limebeba mazaga ya kufesha na wauni. Be, bidi na ionyesha na toa ngoma kali mashabiki wanaruka. Singeli kipaji, imongo bati mbaya. Ayo sida mtu atari nge ulaya. Mukulangu la thamani kuliko kumpa chula bola ni kale mjani. Hige akati ni yonyeshe ugaigai. Hige akati ni yonyeshe ugaigai. Kama pia. Hige akati ni yonyeshe ugaigai. Hige akati tu onyeshe ugaigai. Kama pia. Ugaigai tena. Ugaigai bas. Ugaigai tena. Ugaigai. Tu onyeshe ugaigai tena. Ugaigai bas. Ugaigai tena. Ugaigai. Kungata sikio minada kama unachula. Waachie wenzio. Si unachula. Waachie wenzio kama vipi. Unaliachia. Unawasusia. Unaliachia. Unawasusia. Basi unaliachia. Unawasusia. Sire mtu atari. Unawasusia. Basi nataka kucheza leo mpaka asubuhi. O jamani wakamateni waliobesha tuwarudishe kio. O machizi moti wakamateni waliolewa tuwapeleke kio. O wanangu wakamateni waliobesha tuwarudishe kio. O machizi moti wakamateni waliolewa tuwapeleke kio. Singeli kipaji. Bwana hii ni kubwa sana ha, ama hii ni kubwa kuliko mzee wangu. Kubwa kabisa ile nununa ile ile shibashiba ile. Kibati cha Uruguay. Bwana huyu bado kidogo naye angeshiriki kwenye mashindano na tukimwambia achukue fomu. Akapona pona huyu. Bwana safi sana, unyama ni mwingi, kipindi ni kibati cha Uruguay. Ndio. Hizi vibe ndo kwanza zinaanza. Yaani hapa kuna ngajupa baada ya kumaliza mkataba MC watoto wa Morogoro Ifakara. Naona tuko pamoja nao. Wazee wa Kigamboni tuko pamoja nao. Mkataba mambo vipi? Safi kabisa. Shwari kabisa. Shwari kabisa. Upo na nani hapo? Nipo na brother zangu Momo. Ya Momo akumbe mtu mzima. Bwana mimi nimependa sana msanii ubunifu wako. Asante sana. Peke yako mzee. Alafu vile vile nimefurahi sana kwenye video baada ya mlevi kuinuliwa pale baada ya kupiga panga kwenye meza. Sigani jamaa kashalewa tena tumbebeni. Arudishwe nyumbani. Sijakaleta vurugu. Siri ya uandishi wako ni siri yako.
na siri na producer yako wa kwako ni siri zenu wakati mnafanya kazi. Pale studio mko label, ndio? Yani kwamba ni label yetu wenyewe. Mko wangapi? Mimi na Azo. Yani kwamba hatuna msanii mwingine ambaye tuishamu. Okay. Tushao kama kubaliana naye kwamba ndio katika label yetu. Okay. Mm. Yeah. Kwa hiyo unajinafasi zaidi ya kwamba anaokuja tunamsaidia, tunaangalia je anafaa kwenda naye. Wanafiki hapo kibao wako na mimi naimba bila zaidi. Wanakuja na vijizi mfukoni, vijini mfukoni. Eh bwana, safi sana. So una trendi sana mjini na unafanya vizuri, hongera. Asante sana. Na unajisikia vipi? Maana hasa tulizoanza nazo mzee wangu toka Mkataba unakuja hapa unachungulia chungulia. Unajisikiaje mzee wangu? Najisikia fresh kabisa na kwamba naona kabisa vitu ambavyo unavifanya vinaenda. Kwa hiyo kwanza nashukuru mashabiki kwa support yao kubwa. Ndio. Alafu pia kwamba ni kitu ambacho ujue unaweza ukawa unahangaika sana muda mrefu, unafanya muziki muda mrefu. Ndio. Ukawa unajifikia kwamba hivi hapa nakosea nini, kumbe ni ile kwamba ujijitengenezea hali yako ya kujipata kwamba mimi huu ndio muziki naofanya. Yeah. Hivyo. Kwa hiyo kikubwa ambacho kwamba na yani ambacho kwamba kinanipa furaha ni kwamba pale ambapo nilikuwa tayari nishajipata kwamba mimi natakiwa niimbe hivi. Yeah. Na unawahakikisha vipi mashabiki zako? Nahakikisha kwamba wasubiri tu kazi nzuri, kwa sababu kazi zipo tushaziandaa. Kwa hiyo wasubiri kazi nzuri zaidi ya hizi ambazo wanazisikia. Yeah. Kopo lako jipya ambalo mimi leo hapa kwa kiwa, maana hapa ni Tanzania nzima. Leo tunatambulisha kopo jipya wa Tanzania wajue vizuri. Unajua kuna ile nyimbo ina trendi sana, lakini anaoimba tumuone jamani, basi tunamwona mwema sepetu. Basi tunamwona nani? Wa Tanzania tupo na Mkataba MC. Ndio. Yeye ndio mzee wa beach, twende beach tuka enjoy baba. Kabisa. Ama nini? Kabisa. Okay. Safi. Hongera sana na hongera nyingi nazipata hapa kwenye simu. Lakini mimi ombi langu ni moja kwako. Ndiyo. Tunataka utupigie vocal kavu hapa kidogo. Kabisa. Hapo hapo. Twende hapo. Wanangu twendeni bichi tuka enjoy leo. We machizi boti nasema twendeni bichi tuka enjoy. Twende bichi tuka enjoy leo. Tuka enjoy wote bichi tuka enjoy leo. Tuka enjoy twende bichi tuka enjoy leo. Lambo kiki tuka enjoy. Kwenye safari ya bichi kwenye gari machula sikose. Kushoto kuna abiba kulia zai kama wote. Kwenye safari ya bichi wote muwe na umoja. Mkisikia mwenzenu kapigwa wote mnakuwa masoja. Kwenye safari ya bichi dereva kwa makini. Sije ukalewa sifa tukajikuta tuko chini. Kwenye safari ya bichi hivi sijasahau kitu. Ngoja nichukue kali tukifika ntoe kitu. Kwenye safari ya bichi beba pesa ya akiba. Wenzako wakikuacha utachukua boda boda. Kwenye safari ya bichi jambo kubwa ni muhimu. Ngoja nichukue picha ni posti kila sehemu. Kwenye safari ya bichi mikiki ni mikiki. Mkataba double kiki twende. Kwenye safari ya bichi ukipanda boda boda pale unavotoka kwenu, embu kwanza piga kiki. Alafu ukiona kiki hiyo ni double kiki. Embu ichukue na upige basi mdomoni kiki. Bwana safi sana, unyama ni mwingi. Tuko na Mkataba, umetuletea nini leo? Leo nimewaletea video yangu ya Kiomboy. Yeah. Na kuitambulisha nyimbo yangu ya Twende Bichi. Yeah, kabisa. Basi safi sana. So tunarudi tena kupiga tena na mastori mengi. Twende kazi, sidi mtu hatari. Tunatambulisha video ya Kiomboy. Nini? Sio Kiomboy. Alafu tunatambulisha na audio ya Twende Bichi rasmi wa Tanzania. Ile kitu ambayo mlikuwa mnaona ina trendi inasikika kwenye mitandao yote. Basi tupo naye Mkataba MC ndo huyu. Hatari sana, lakini bwana usahau wana form bwana za single kipaji zinakuisha wapi? Kwanza Mkataba nini form wa chukui, lakini kwenye usinduzi kabisa. Siku ya kwanza. Mkataba utakwepo. Hata tu. Ngoja kwanza tusikize Mkataba MC vipi. Tunamuomba. Kabisa, kikubwa mwaliko wenu. Bwana Mkataba atakuwa. Bwana Mkataba atakuwa. Kiomboy,
sina, simu sina. Ah, vijana nililewa, nkanzisha ugomvi, nkapigwa, huku mnundu, huku mdonda, wamenivuta. Ah, leo nimelewa, najihisi nimechanganyikiwa, videmu nayempenda, kuna msela ameniibia. Ni hapa na watafuta, siombe nikiwa kumania, watanifoma. Wakamateni waliovesha, tuwarudishe kiombo. Kwa na kibati cha Uruguay, hey. Ndio habari ya mjini mzee wangu. Ukisikia kibati cha Uruguay, ndio hiki bwana. Ni kitu ambacho hata kama tusifiche sana, sisi ni walezi. Ila sasa kwenye safari kwenye safari ya bichi, kwenye safari ya bichi, double kick sikose. Sikose. Mkataba amebeba, amebeba, mimi tulikuepo. Ndio. Mkataba tulienda wote siku ile. Bichi pale Ulongoni, ha? Mapema tu. Tulikwenda wote bwana, mimi nilibeba double kick, Mkataba alibeba. Sasa nikwambia kitu moja. Uache double kick na hela kununua kwa 50 bichi. Hivi lazima turudie kidogo. Yeah. Unasemaje? Naomba irudiwe. Naomba irudiwe. Irudiwe kidogo. Bwana ni vibe irudiwe kidogo. Tarudiwa. Ngoja tumalize naye ma story. Alafu wakati anaondoka tunaondoka na safari yetu ya bichi, tunaenda Longoni. Longoni. Tukiwa na double kick pembeni. Wewe ukikosa double kick mzee wangu. Unaiachaje? Kinywaji tu kidogo ifu. Mimi nitashangaa ukiwa unapenda kibali cha Uruguay afu double kick. Wa Tanzania wanakuangalia na wengine wanakusikiliza. Hasa Mwanza pamoja na Dar es Salaam, Morogoro. Vile vile kwa upande wa TV nchi nzima pamoja na mipakani na watu walokuepo nchi za nje wanaangalia kupitia simu za mkononi, waambie unapatikana vipi, akaunti zako pamoja na namba zako. Akaunti zangu Google ukiandika Mkataba MC, yeah unapata, yeah Google zangu zote unazipata huko Mkataba MC ukiandika Google, na kama Instagram pia Mkataba MC kiandika na kuja Facebook Mkataba MC, na kwa ajili ya WhatsApp namba zangu za simu 0692 55 0477. Watajie tena 0692 55 0477 au kwa namba nyingine 0692 45 27 41. Bwana Mkataba bwana, kuna jamaa mmoja anakwenda kwa jina la Rich.
kutoka Kimarasuka pale na sababu bwana da inabidi uwe ndo ukapate ofa yako sasa sijui ni ipi utajua mzee. Sasa sijui ofa gani kama umeendelea. Bwana Mkataba unazungumziaje hili swala la singeli kipaji ambalo sasa hivi ndio lina trendi hasa hasa kwa wazee wa Kibati. Unalizungumziaje ama umelipokeaje kwa wasanii wa changa? Kwanza ni jambo zuri kwa sababu linainua vipaji na kuna wanaofanya muziki aliyakuwa kwamba hawana uwezo wa kujiendeleza. Unajua hata mimi nijiangalia nilipotoka ni ile tu pesa ambayo nilikuwa naipata katika kazi zangu. Naweka, unajua kuna masuala ya kwenye blogi huko, platform zote nyimbo zifike. Yaani kwamba inamuinua msanii mchanga. Kwao mimi nimechukua kwanza ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri. Na unawashauri nini wale wasanii ambao wenye vipaji na bado hawajachukua fomu? Mimi nashauri wachukue fomu kwa sababu kwamba hii fomu ndio inaweza inampeleka aende kubadilisha maisha yake ya muziki. Atoke katika hali ile ambayo kwamba ya kuhangaika mtaani anakuja katika hali ya kujulikana moja kwa moja na Tanzania wakampokea kwa nguvu kubwa kabisa. Basi safi sana. Unyama ni mwingi. Mkataba MC tumepiga naye ma story na mimi nawaambia wazee wa Kibati kwamba Mkataba tutakuwa naye sana. Kwa hiyo siku nyingine atakuja tena na mambo yake mazuri. Na tutamuomba hata kwenye uzinduzi basi aje kuwachangamsha watu wa Mkuranga. Tutaongea naye. Eh, bwana Mkataba MC yule pembeni nani bwana? Hujamtambulisha? Manager supporter. Blaza wangu Momo, yeye ni kaka kabisa, kaka. Ndio. Na ni mtu ambaye ananisaidia vitu vingi sana kwenye masuala yangu ya muziki. Ana support kubwa sana kwa. Bwana Momo karibu sana mzee. Bwana asante. Karibu sana. Momo una enjoy tu sasa. Tende bichi si ndio? Eh bwana safari. Ila na boki lazima iwe pembeni mzee. Safari nyingi nini? Bwana basi safi sana. Sidi mtu hatari. Black Njombe aliombe tu, aliomba ili vibe lirudiwe hili. Vibe lirudiwe. Black Njombe aliomba. aliombe. Jeni kazi wewe. Bwana sisi tazetu mzee. Bwana mtiondoke tunakuja kupiga ma story na ngajupa. Kwa unyama ni mwingi. Big up sana Mkataba, message ni nyingi sana kwa mashabiki, ni kitu ambacho lakini pia ni ubunifu pia mzuri. Kila mtu anaongea la kwake huku. Cha zaidi kuna mjamaa huyu amenifurahisha anaitwa Boss Panta. Tuko naye mapema sana. Anasema kila mtu na muda wake, muache atambe. Tuko pamoja sana. Bwana wanamuita Abu. Mzee wa Toyo, mzee wa Bagamoyo. Unajua kila mtu ana saini yake kwenye muziki. Sasa saini ya Ngajupa ataanza nayo mwenyewe.